zao. Namna wakati huo huo mwakilishi wa kike wa ekipi ya Kate Waruguru ameshutumu vyombo vya usalama nchini kwa kujikokota katika kukabiliana na uhasama unaoshuhudiwa eneo la Olmoran huko Laikipia. Waruguru anataka serikali ichunguze haswa ni nani wanaofadhili machafuko hayo. Ng'ombe si sidana na si kiberiti. Ng'ombe yako ikibeba ni kitu kubwa inaonekana. Inakuaje ng'ombe 50 ng'ombe 100 zinaibiwa na hazionekani zinakaa kama sindano? Ng'ombe yetu ikiibiwa inaingizwa msitu ya Laikipia Nature Conservancy. Can the government investigate the herd of cattle which are within Laikipia Conservancy, which belongs to these dynasties and these cartels who are being called politicians and businessmen and civil servants, who are so important in the lives of our people that they have kept their cattle inside this forest? Nani ananipatia notice na kuja kuvamiwa? Nani ananipatianga notice nikinunua kuku nilee ama mbuzi? Itakuwaje tajiri ambaye ameingia ndani ya msitu ya Kuki Kalman, serikali inampigia Filipi atoe ng'ombe zake, lakini sisi ng'ombe yetu ile imeibiwa na wanawake wakabakwa kwa nguvu, waume zetu wakauliwa, hakuna mtu anataka kuturudishia mifugo yetu? Who are the sponsors of this bandit? Who are the sponsors of the guns? Who are the sponsors of the bullets? Who are the people who feed these enterprises within the forest? Na bila shaka ni maswali ambayo yanahitaji majibu.